Na tunawatakia siku njema na mapenzi yasiwe ni ya kuonyesha tu siku moja kwa mwaka. Hiyo ni kila siku. Hiyo ni kila siku. Hicho ndio kijisababu watu wanatumia kutununua maua. Na wale wengine wameenda men's conference. Yao tutazungumza baadaye. Kweli. Kwingineko, Kelvin Kang'ethe, mshukiwa mauaji aliyeripotiwa kutoroka kutoka kituo cha polisi cha Muthaiga, amenaswa na polisi akiwa mafichoni eneo la township mtaa wa Ngong, kaunti ya Kajiado. Baada ya kutiwa mbaroni, Kang'ethe alifikishwa hii leo mahakamani. Mwanahabari wetu wa maswala ya upekuzi Ode Francis aliandamana na majasusi usiku kucha na hata kufika kotini kwa juhudi za kukuletea taarifa hii hatua kwa hatua namna alivyokamatwa. Mshukiwa alifumaniwa baada ya binamu yake kutoa taarifa za kuonekana kwake katika mtaa wa Ngong. Saa nne usiku, majasusi pamoja na maafisa wa kituo cha polisi cha Ngong wakiwa na mkuu wa kituo hicho Philip Nozian Kide wako mbioni kumtia mbaroni Kelvin Kinyanjui Kang'ethe. Kang'ethe alikuwa amehepa kituo cha polisi cha Muthaiga Jumatano iliyopita alikokuwa akizuiliwa kwa mashtaka ya mauaji ya mpenziwe Margaret Mbito. O, alikuta akanoka mlango wa mbele akasema anataka kuongea na mimi. Kwa hivyo akaenda akachungulia, akaniambia ni yeye. So nikajaribu kucall David yule kazini yangu kusema kwa coordinate nao. Hakulipa, alikuwa mteja. Nikacall aunt yangu na nikapatia wife simu waongea naye. Ni katika eneo hili Kang'ethe alipatikana na kunaswa Osurwa Township mtaa wa Ngong, na baadaye kwa ulinzi mkali akafikishwa katika kituo cha polisi cha Ngong. Operesheni iliyochukua saa mbili, ila nini kilijiri kabla ya kukamatwa kwake? Hamza Otieno Oyake, binamu yake Kang'ethe, alipokea mgeni mida ya saa tatu nusu hivi. Ikakuwa ni mhold mpaka wafike. Wakatoka station na wakachukua bule yangu, ndio anajua the exact house. Wakakuja, ndio niliona hapo nje alikuwa na wasiwasi ni kama anataka kuishia. Nikamwambia situingie, tukutifiki hapa nyuma. Wakati huo, familia hiyo ikihisi uzito wa hali hiyo, iliharakisha kufahamisha serikali. Alikuja tu directly hapa. It was very shocking. It was very shocking because that hapa aliingia lini? Hapa kwako? Leo nimefika tu. Nimefika leo 9:30. Come hold around mpaka 10 something. Tulipotaka kujua iwapo Kang'ethe alimpa Hamza habari za kutoroka kwake kutoka kizuizini, alipasua mbarika. Hakuniambia exactly, but aniambia it was a big thing, yani kama inside job ama kitu kile. Cha kustaajabisha, familia ya Kang'ethe ilikuwa imekata kauli kupasha polisi habari iwapo angeonekana wakati wowote. Watu wamenipigia simu, watu wamepigiana simu, au ukimwona akikuja kwako. Okay. Ameweka watu wengi kwa shida. Ameweka watu wengi kwa family kwa shida. Na pia yeah, kando na hiyo aliwa mtu najua. So I guess kuna hiyo he has to answer. Na hawezi msaidia sana. Watu wamekuwa kumwambia jipeane. Na alikuwa akisikia. Hamza anasimulia maisha yake Kang'ethe, ila kwa kiducho. He's like 2 or 3 years my senior, 4 years my senior. But tulikuwa ga kunaona vile ka mkisha grow, mkisha kwa matini. Hiyo difference haikuwa kikubwa. Mkisha kwa adult. Alafu amekuwa majuu for a long time. So vile alianza kuja Kenya, about like 7 years ago, alianza kuja Kenya regularly. Ndio tukakuwa tunaonana. Mbali na mpenzi wake aliyeuawa, Hamza anadai kuwa Kang'ethe yuko na familia nyingine Marekani, familia ambayo haijajitokeza hadi sasa. I know his real family. He has an ex-wife and kids. Our watoto pia washaikuja tukaonana, tuka have fun together. Na hiyo familia inasemaje sasa? Iko wapi? Hiyo familia iko US. Ex-family. Ex-family. Wewe alikuwa na watoto wangapi? Baada ya kukamatwa kwake, Kang'ethe alifikishwa kizimbani katika mahakama ya Milimani hii leo. Mahakama imemzuilia akisubiri kusafirishwa hadi Marekani. Mahakamani, Kang'ethe alikuwa chini ya ulinzi mkali.
Kang'ethe atatumia muda wake uliosalia kuzuiliwa rumande katika gereza la Industrial Area baada ya mahakama kukubali ombi la upande wa mashtaka kumzuilia akisubiri kusafirishwa Marekani kwa mauaji. Naam, mauaji katika nchi ya Marekani kisha akatorokea Kenya, akakamatwa na kuweza kuwekwa katika seli za Mudhaiga kisha akatoroka na baadaye kukamatwa. Kinachosalia sasa ni serikali kuweza kubaini nani aliweza kumsaidia kutoroka na kiini cha yeye kutoroka kilikuwa kipi. Ode Francis, KTN News, mahakamani. Na Wakristo ulimwenguni wameungana kuadhimisha mwanzo